Ingat ni in Baringo, mamu caca ke nam-nam, ingat ni sugulis, ingat ni university ni mungkitinya, kengkata kia kali ya kucingnya lakpani, kanyur wajah university, kanyur wajah kane sanai, kusuku bikula kuisya, agut matanet, agut kaprit, kila kitu Baringo ni, celoko sohoba ya ikai, kasa coba se... Lakini kama wana boda-boda na wana Baringo, hatujaweza kufurahi kabisa Mr. President. Kwa sababu, sisi kama watu wa Baringo, tulikuwa tunajua kwa hii serikali lazima Chelugi atakuwa kwa sababu hana kiburi, hana upakuzi, hana madharau na amekuwa akisaidia watu wengi sana. Hata watu sahi kila mahali wampanda kahawa kwa sababu ya Chelugi. Ana motivate wakulima wachanga wanatoka China na motivate, analetea kahawa, anainua kabisa chami. Mamchango ya kanisa, Chelugi hajawahi kosa. Mamchango ya wamama, hajawahi kosa. Mr. President, tunakuuliza siku ya leo, tulikukosea wapi? Chelugi alikukosea wapi? Na kama alikukosea, wacha tuombe msamaha kwa niaba yake, lakini asikose kwa hiyo ministries mbili imebaki. Pili, Chelugi kumbuka, hiyo siasa ya 2022 hapo nyuma. Kumbuka Chelugi, ndiye alisimama akiwa waziri peke yake, kwa serikali ya Uhuru. Na aliangaika, akaangaishwa, akasukumwa wapi na wapi, akisimama na wewe. Siku ya leo, Mr. President, umemwacha kwa baridi. Na sisi watu wa Baringo tumeona kama tumetengwa kidogo Mr. President. Kumbuka hata BBI, sisi watu wa Baringo tulisimama na wewe. Tulisimama na wewe kabisa mpaka hata watu walisukumwa wakalala ndani wakafanya nini. Lakini siku ya leo Mr. President unatuweka baridi kidogo. Hatuna hata pia sata moja. Ndei waziri moja ilikuwa mwangaza wa Baringo. Umemchukua siku ya leo. Sasa Mr. President tunajiuliza, sasa tutabaki namna gani? Kwa ile ministries mbili imebaki ya ASALS na East Africa, saidia sisi moja kama watu ya Baringo. Na tutakushukuru, na tutakuenzi, na tutakudhamini mheshimiwa rais. Sisi hapa Baringo rais, sisi tumehusunika na hapa imekuwa ni kisa. Sababu, sisi tulikuwa na chichu yetu moja, ambaye ni waziri Simon Chelugui. Kwa file, juzi tu, last week uliweza kuteua first batch yako ya mawaziri. Sisi tukangoja sana china ya Chelugui pale, tukakosa. Leo tulikuwa na subiri tena hiyo china ya Chelugui itachwe, tukakosa. Rudishia sisi Chelugui kwa kasi. Kwa sababu, kila mtu amepanda kahawa ile yeye alikuja. Iyo suguila alishika tu kiti. Alienda round, atukuona makosa yoyote. Atukuona makosa ile alifanya. Na kama wewe president umeona makosa yake, sisi atuchui. Lakini wewe rudishia kasi, sisi ndio tulichakua wewe, uende uangalie hao ma CSS. So, rudishia sisi Chelugui kasi, tunaomba hiyo kabisa.